Yeah. Mimi ni maraya. Malaya. Ah. Unapeana malaya. Ah. Yeah. Ah. Hapa githurai. Ah. Wapi na wapi? Githurai yote. Umeshika? Nimeshika. Mko wangapi? Nimekamata wengi. Eh. Million of them. Unakujaga vipi? Hai. Saa ngapi? Na macho. Yeah. Na macho. Na macho. Nyoneshe macho. Hiyo ndiyo macho? Yes. Wewe? Yes. Hiyo ni mkubwa? Eh. Wewe? Huyu ndiye mkubwa. Eh? Yes. Hebu nione macho. Ah. Hiyo. Uweza, niweza. Eh? Eh. Awezagwi? Hai. Eh? Ah. Githurai? Hai. Unaenda nchi gapi? Hai. Miki. Eh? Niko Kenya. Eh. Niko China. Eh. Niko America. Wewe? Yes. Masturbation ni yako? Ah. Eh? Najaribiki afanya masturbation, anakataa. Na malaya? Anakataa. Unamtumiaji? Huyu ni malaya mkubwa, lakini anakataa. Na China unamfanya nini? Ah. Eh? Na uwa? Eh? Na unafanya masturbation. Wewe? Yes. Umepia watu wengi? Wengi sana, kwanza wengine wapa. Wako hapa? Mko hapa nini? Ni wako? Ah. Eh? Eh? Wako hapa? Ah. Wako hapa? Haya ondoka. Kimbia wende. Kimbia. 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 Chabareshe fire. Chabareshe fire. Holy Ghost. Kimbia na mizigo yako. Kimbia na mizigo. Kimbia. Kimbia. Maskini. Yeah. Maskini. Maskini. Eh. Wewe. Eh, wewe ni maskini? Nataka kuwa maskini. Wewe. Yeye. Yeah, yeah. Achukua mizigo yako. Ah, achukua mizigo yako. Haya kimbia wende. Kimbia. Kimbia kusimu. 2 3 Nereze siri de unajua madam. Naunaga nikiuludi shule. Sometime nauna nikiua. Unauaji? Kuagusha gali. Unaagusha jigari. Inaagusha vipi? Naunaga tukieda. Tunafanya accident. Eh? Tukieda. Tunafanya accident. Unaagusha gari? Naunaga tukiwa watu wegi. Unawawe na nini? Sasa tunafanya accidents, mimi sikufi, wale wengine wanakufa. Uko kwa hiyo gari? Eh, lakini siku kwa doto. Na malaya? Mimi sifanyagi malaya, lakini ikikuwa galia, nafanya malaya. Ukiagalia mwanaume, utampaji hiyo malaya? Na galia go wasichana. Wasichana? Eh. Eh. Wasichana wanaanza sasa kujiuza. Utamfanyaji? Tumwagalia tu na macho hivi. Macho kubwa hivi. Oh, hiyo? Yeah. Hiyo, sasa ukishamwagalia hiyo? Nikimwagalia anakuwa malaya. Umepeana wapi na wapi? Na unaga nikienda kwa doto. Ndio hiyo? Yes. Unaenda China? Eh. Unaenda? Napatana na wasichana, group ya wasichana. Uko China? Yeah. Okay. Ukisha enda China na Amerika, wako huko? Hey, wako huko. Na king ni nani? Queen ama king? King. My cousin. Dio king? Yeah. Muriadaji huko? Alichukua guwe yangu hivo. Mi sasa dio nikuwe the king, niagaliagi wasichana wakuwe malaya. Guwe yangu ya Dani. Yako? Ya. Ya nani? Yagu. Ndiyo nasema, huyu mtu ukimuangalia, ndiyo umpe hiyo roho, utategemea yeye ama wewe? Ntamtegemea, jumi ni mkubwa. Yeye sasa ndiye ataenda kujizurulisha. Wewe uwezi? Mimi siwezi. O, mkubwa hafanyagi hizo? Yeye kazi yake ni kupeana? Kupeana tu. Na umeniambia hapa Githuri umepeana? Na nimeoleka tu bado. Ni sawa tu. Haihusiki na ndoa yako hiyo? Hapana, sitakagi ya oleke. Utakagi? Yes. Sasa hiyo accident, hizo ishara hizi ukishafanya, utafanya kwa gari? Yeah. Inaanguka? Yes. Na hii malaya unapeana hawa wasichana? Wasichana na wavijana. Na wavijana? Sometimes, wakati nilikuwa na simu ya hii gine ya nini kubwa. Eh. Nilikuwa sasa naongea na wao wazugu.
unafanya masturbation. Okay. Ukifanya masturbation, goja. Sasa unawatumia hiyo roho wanarushia wengine. Goja. Uko kwa simu. Yeah. Uko uchi. Sasa wao ndio watafanya masturbation. Wow. Mimi nitakataa kufanya, wao watafanya masturbation. Unawaona kwa video. Yeah. Wanafanya. Yeah. Wakishafanya sasa unawapa hiyo. No, pewa warushie wengine. Hiyo masturbation. Yeah. Na hiyo ya wasichana kwa hapa kuwapatia. Wasichana na wagaliaga na macho kubwa. Unategemea nini? Kuangalia hakuna msichana ataniogelesha, lakini nimemtumia yolo. Si mtu mnaongea naye? Sio marafiki zako? Ni mtu anapita tu. Kwa barabara tu. Unamuona? Namuona na mwangalia anapita. Huyo sasa anakuwa malaya wa kujiuza. Utajua ndani yake kukoje? Nitajua. Kama ana nguvu utajua. Nitajua kama atakuwa malaya ama ameokoka. Utajua. Yeah. Na kanisa unaenda? Na si nitakaa tu kwa kanisa. Alafu unaangaliaje watu? Na muangalia gaivi. Nani? Watu hey. Wachanganyiki hivyo. Wanachanganyika? Na waimbaji? Kwanza hao hey. Waangaliaga tu hivi. Ikivofanya hivi. Wameenda. Wanachanganyika. Wanaenda. Yes. Na kwa nyumba bado umeoleka? Lakini sisi wawili tunagaga juu sisi wawili ni malaya na tuweziwezana. Nani na nani? Mimi na bwana yake. Mimi na bwana yake. Nyote ni malaya. Sisi wawili. Mnagogana? Sana. Ile mbaya. Lakini siki huyu ni wazimu. Okay. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe. Niokoe. Nisamehe dhambi. Samehe dhambi. Na makosa yangu. Na makosa yangu. I speak healing in the body, in the spirit. Na kufunika na damu ya Yesu. Uwe uhuru. Shhh. Lala.